finally, philosophy ile ya the late Moi, peace, love and unity iendelee kwa inji yetu. Tuko nyuma ya President Dr. William Samoei Ruto na wewe naibu wa rais all the days in this country. Na ikifika chama cha UDA, tuko imara. Na whatever you plan for the UDA party, tuko imara hapa. Mungu awabariki sana. Kongoi misi.